nation are dealing with. Mheshimiwa Rais wa Jamhuri Tukufu ya Kenya, ambaye pia ni Amiri Jeshi Mkuu wa majeshi yetu ya ulinzi hapa nchini, Daktari William Samoei Ruto, Waziri wa Masuala ya Ndani na Utawala wa Nchi Profesa Kithure Kindiki, makatibu mlioko hapa, Inspector General Huduma ya Kitaifa ya Polisi Mhandisi Jafet Koome, wakuu wa vyombo vya ulinzi na usalama mlioko hapa, kwa ruhusa yako Mheshimiwa Rais, nikuombe niweze kumwalika Naibu Inspector General Huduma ya Polisi Bwana Edward Mbugwa ili aweze kuendelea na ratiba ambayo imesalia. Welcome sir.